everybody, hello friends, it's me Husna Salum, kunaambia niite Who's Dafa. Leo ni siku ya Alhamisi, tumekutana tena katika party ya mpendwa wetu wa kumuita Honey Bernard Mwakembe. Sisi tunasema hivi, we wish you happy birthday boss. Leo sisi wote kwa pamoja hapa tumekusanyika kwa jambo moja tu, party, shughuli kubwa nzito, na tumeibeba kwa uzito wake. Tuko lele, tuko hai, tuko dare. Ni sisi Chanzo Makini TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, na usisahau tuko live kutoka hapa Middle Store, live kabisa kwenye usiku wa mpenda wetu, usiku wa party wa Bernard Mwakembe. Behind the camera ni Akiri Grafa, Atochi ni Tauhid Rashid, camera research ni Nasra Kunambi, Naira Rashid at the process Kinasha. Hello madam, you look very good. You should exercise. Hii kodi yako nani amekudesign siku ya leo? Tuambie imekuwaje makeup yako, mavazi, nani amekudesign leo? Maana umewaka sana. Asante sana. Mimi naitwa Mariana. Hii mavazi yangu ya leo ni design na mimi mwenyewe. Nina dukani nikachagua, nikaona hii kwamba inanifaa. Yeah, makeup. So mbali ni makumbusho hapo. You look very good. Okay, dada Mariana, unamfahamu vipi bosi Bernard Mwakembe? Bosi Mwakembe kwa kweli ni bosi wetu, ni mtu mmoja mzuri sana kwa kweli. Anasaidia watu kwenye mambo ya kijamii, yuko mstari wa mbele. Hata akisikia mfanyakazi yoyote ambaye amepata shida, atakapo yuko mstari wa mbele kusupport. Kwa kweli mimi nitamuelezea ni mtu mzuri sana. Yaani nimepita kwa mabosi wengi, nimefanya kazi sehemu tofauti, lakini sijawahi kukutana na bosi kama huyu. Bosi Mwakembe ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa kwa kweli. Yaani hakuna kama yeye, na tunampenda sana. Yaani hakuna mtu ambaye hampendi, tunampenda wote. Kwenye siku yake hii ya kuzaliwa, kwa kweli tunamtakia heri na mafanikio katika maisha yake. Mungu aendelee kumtunza, aendelee kuwa na moyo huo kwa kusaidia watu wengine. Asante sana boss Ben Mwakembe, madam amejaribu kumfafanua na kumuelezea vizuri the way alivyo. Ameshapita kwa bosi wengi sana, lakini hapa ameona tofauti. Hebu tuambie, ni kitu gani cha tofauti ulichokiona kwa boss Mwakembe tofauti na mabosi wengine? Bosi Mwakembe kwanza ni mtu ambaye anasikiliza mtu. Ni mtu ambaye ukimfuata kama ukiwa na jambo lako, ni mtu ambaye anakusikiliza kwa wakati na anakusaidia kwa wakati. Tofauti na bosi wengine, unaweza ukaenda ukaelezea shida zako lakini akakuzungusha, lakini yeye ukienda ni mtu ambaye anasikiliza na anaumia na kile kitu. Kweli huyu mtu kweli yaani kitu kinamgusa. Kwa hiyo yaani tofauti wake ni huo. Yeye ni mtu ambaye anaweza kusaidia watu. Nataka tufanye challenge kidogo. Nataka nikuchallenge kidogo. Katika bendera ya Tanzania, rangi nyeupe inawakilisha nini? Rangi nyeupe inawakilisha bendera ya Tanzania inawakilisha. Hebu nitajie rangi za bendera ya Tanzania. Kijani, njano, nyeusi, blue. Madam ametisha. Karibu sana kwenye party ya Bernard Mwakembe, bosi wetu mheshimiwa mkurugenzi. Kwenye pitapita zangu nimekutana na meneja mradi wa BAM Solution katika manispaa ya Kinondoni. Bosi wangu ajitambulishe mwenyewe kwa ambao hawamfahamu ili waweze kumfahamu. Karibu bosi. Asante sana, nashukuru sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Zeruba Yasini Matetero, ni meneja mradi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa maana Kinondoni nzima masuala ya maegesho mimi ndo nasimamia. Ninao furaha sana kwa sababu ya happy birthday ya ndugu bosi wetu ambaye ni mkurugenzi. Kwa kweli mkurugenzi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, anajitoa kwa ajili ya watu na ipo kwa ajili ya watu na anapenda watu wafanikiwe. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimebahatika kupata bosi ambaye ni mzuri kwenye maisha ya dunia hii tulionayo sasa hivi. Tunashauriwa sana. Mwanafalsafa mmoja wa Marekani alikusema usifanye kazi na kampuni kubwa, fanya kazi na bosi mwenye uelewa mkubwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo bosi huyu Mwakembe, Bernard Mwakembe,
ambao tunasherehekea birthday yake leo. Ni mtu ambaye anafikiria kuhusu mtu mwingine, afikiri kuhusu yeye. Kwa hiyo nikifikiria nikinukuu maneno ya yule mtu wa Marekani yule mwanafalsafa kwamba ukiwa na bosi mzuri anakusaidia wewe kumove on kwenye maisha yako baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo bosi mzuri ni yule anasababisha uwe na maisha yako mazuri baada ya miaka kadhaa, sio yule ambaye anakufanya unakuwa dormant. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ninajivunia kumpata, ni bosi anajitoa, anakupa ushauri kuhusu maisha kwamba fanya hiki, baada ya muda huu utakuwa huyu. Anajitolea kutengeneza, kwa sababu anaamini kesho yako itakuja kumsaidia yeye. Kwa hiyo anakutengeneza wewe ili baadaye uje umsaidie. Kwa haamini katika kufanikiwa peke yake, anaamini kufanikiwa katika wengi ambao yeye yuko nao. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli najivunia, na ni siku yake kuzaliwa, namuishi sana, happy birthday Boss Bernard Mwakembe. Kwa kweli yako mengi sana ya kusema, lakini kwa hilo moja la kujali wafanyakazi wake, watu wanafanya nao kazi. Asante sana boss, asante sana. Tusikucheleweshe boss, najua una happy, uko kwenye vibe, unataka ukapati ndani. Sisi tunasema sema neno la mwisho kwa boss Bernard Mwakembe. Neno la mwisho namshauri, sawa ni anapenda watu, lakini apunguze. Unajua unasema wema ukizidi, lakini sasa wema wake umezidi. Hiyo ndio kitu ambacho namuomba. Yaani wema usizidi uwezo. Wema amezidi wema, yani ni mwema mpaka amepitiliza. Nataka kuishi maisha ya Yesu. Sasa hilo ndo namuomba bosi wangu, kama unanisikiza popote ulipo, wewe ni mwema sana. Kwa hiyo pole ule ndo naliomba, ndugu mwandishi. Nakushukuru sana. Asante sana. Boss Zeruba anasema Boss Bernard Mwakembe apunguze wema. Ni mwema sana, unatenda sana wema mpaka unajisahau wewe mwenyewe. Ni muda na wewe kujijali bila kujali watu wengine. Fanya kwa kiasi, anayestahili haki mpe haki, anayestahili adhabu mpe adhabu. Huruma sio malezi. Oh yes, oh yes, oh yes. Big boss mwenye siku yake, mwenye usiku wake, Mheshimiwa Bernard Mwakembe anaingia kwenye ukumbi. Jamani, shangwe, furaha na vigeregele, mheshimiwa akiwa anaingia. Mheshimiwa Ben Mwakembe anaingia ukumbini kwa sasa, na waaliko wakiwa wamekaa mstari wa mbele kupokea. Bosi akiwa anaingia akiwa na kampani yake yote kikufu. Jamani, shughuli ni usiku wa party ya birthday party ya bosi Bernard Mwakembe. Watu wakiwa wanamlaki kwa furaha, akiwa yuko na asset yake kubwa, anaingia hapa Middle Store Lodge. Leo ni siku yako bora sana, ni siku yako kubwa sana. Wote tuliojumuika hapa tupo kwa sababu yako. Nieleze ni kwa kiasi gani unajisikia furaha kwa wingi huu na mwitikio huu. Ina maana kwamba wewe ni mtu wa watu, huu si mwitikio wa kawaida. Kwanza pekee ni washukuru wafanyakazi wenzangu wa Bab Solution na Bezu Company. Hikyo nifanya surprise, kweli sikutegemea, lakini kama ulivyosema, ukiishi na watu vizuri, watu wanathamini ile kazi yako na utu wako. Kwa mimi nawapongeza sana wafanyakazi wenzangu, tuendelee na umoja huu. Lakini siku ya leo ni siku ya kipekee ya kutimiza, ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini surprise imenifurahisha kuona kitu cha tofauti, sikutegemea. Hakika ni pongezi kwao na pongezi kwako wewe ambaye umetufanya sisi tukakusanyika hapa kwa pamoja. Na sisi tunasema asante, tukiwa kama wafanyakazi, wewe ukiwa kama bosi wetu. Tunashukuru kwa kila jambo ambalo umeendelea kulifanya na kulitenda kwa ajili yetu. Hebu bosi, tuambie, katika kazi zako hizo unazofanya ni changamoto gani unapitia? Japo leo ni siku ya furaha, lakini natakiwa na wao wajue ugumu unaopitia mpaka kutufikishia sisi hapa tulipo. Kila penye mafanikio kuna changamoto. Changamoto zipo, changamoto ni za kawaida kwenye kazi. Unajua kazi zetu tunazofanya sisi za kutafuta mapato ya serikali, tunakutana na changamoto mbalimbali. Unaweza kukutana staff, wakakutana na watu huko mtaani, mtu anaambiwa alipe madeni yake, hataki kulipa. Staff wangu wakafanywa fujo, na baadaye hizo kero zinakuja mpaka kwangu kama kiongozi. Lakini kipekee niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi vizuri na serikali pamoja na wananchi wa Kinondoni, tunaenda vizuri. Kwa hiyo changamoto ni za kawaida.
Mengine anaweza kaongea mkurugenzi mwenzangu. Asante sana bosi, tunakushukuru kwa muda wako. Leo ni siku yako ya furaha, tusikuchoshe, uingie ndani kwa burudani zaidi. Sasa kiongozi wangu pachangu yupo hapa. Asante bosi. Ukiongea peke yangu inakuwa sio haki. Habari bosi wangu? Salama kabisa. Mimi nakufahamu, lakini kwa niaba ya watu wasiokufahamu, ni nani na unajishughulisha na nini? Kwanza nimefurahi kuona vijana wetu, timu yetu, wafanyakazi wetu, viongozi mko hapa, mmefanya hili jambo. Kwa kweli nawapongeza sana. Asante. Mimi naitwa Brian Kikoti wa BAM 4B Bezu. Brian ni BB, kwa hiyo ni Bezu Brian BAM, ndio mkurugenzi mkuu mwendeshaji, ikiwa na pacha wangu hapa, mdogo wangu ambaye ndio anahusika sana na mambo ya uendeshaji. Mimi mara nyingi nakuwa nasafiri kama hivi, nimetoka Ujerumani, nilikuwa China kwa ajili ya kuangalia miradi mingine, lakini tunafurahi sana. Nimefurahi pia kukuona wewe. Asante. Kwamba kumbe tuna vipaji. Yeah. Ulishamsahau. Nimefurahi sana kwa kweli. Mungu aendelee kukupigania. Amen. Nafikiri tutaangalia namna ya kufanya, mheshimiwa mkurugenzi mwendeshaji, tuone namna ya kusupport vipaji hivi. Ni muhimu sana kuona namna ya kufanya, lakini pia nimshukuru Zaruba meneja wetu na wengine. Nimeona hapa sura zenu za bashasha. Najua mmetoka kazini jioni hii, lakini mmekuja kusherekea na mdogo wangu birthday yake. Birthday ni watu wanazungumzia birthday, ni kumbukumbu ya kumbuka namna ulivyozaliwa. Watu wanasema tunazaliwa alafu tunakuwa then tunakufa. Ukibahatika kuoa au kuolewa nayo inakuwa sherehe nyingine, lakini ukipata sherehe kama hizi zinakukumbusha, lakini hazikukumbushi tu kuzaliwa, zinakukumbusha kuishi na watu vizuri, zinakukumbusha kwamba iko siku na we hautakuwepo, zinakukumbusha kwamba namna ambavyo unaishi ndio namna ambavyo Mungu amekujalia. Kwa mimi naomba sana uendelee kuishi na watu vizuri, na mimi nimejifunza, hamjawahi kunifanyia. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, atanifanyia. Amin. Sawa bosi, kama ulivyosema huyu ni mdogo wako, kuna mengi mazuri umeyataja. Ni jambo gani baya ambalo unatamani aliache na asirudie tena, ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, tuseme anazaliwa upya, hilo jambo aliache, ulipendi, mkanye kama mdogo wako? Ajali muda, aache uongo. Ajali muda. Bosi, umesikia hiyo? Yuko sahihi kama alivyosema. Kakangu ametoka safari, ameingia kutoka China. Lakini ilikuwa tunano almost 2 hours back. Na mimi niliogopa kama nikikutana naye mapema angesingekuwepo hapa, kwa sababu amechoka, na nikasema mpaka muda wa birthday ukifika vijana wangu akaniambia tayari mimi ndo naonekana ofisini. Kwa hiyo amekaa, nampenda kwa sababu angekuwa mtu mwingine amesema mtaani ngoja niondoke, lakini kwa sababu asema mdogo wangu ana jambo gani, ngoja nisubiri. Na mimi namhakikishia my brother, kuanzia sasa sanda irekebishe itakaa sawa ili tuende vizuri. Asante jamani, naomba tusiwachoshe mabosi zetu, tusiwachoshe birthday party wetu. Naomba waingie ndani na sisi tuko tunaendelea na taratibu zingine. Usisahau hii ni Chanzo Makini TV na tunairusha live Instagram na Twitter @Chanzo Makini TV. Wananiita Husdi, ni Husna Kunambi, Akili Grafa ni photographer wa nyuma, na Betty Lasa Nasra Kunambi anasimama kama right man Tauhidi, one and the ones all. Mimi Marzela mwisho. Hapa mkurugenzi amesahau. Sisi tuna Ikema TV. Sasa tunapokuona kama kuna product kama hizi, kwa nini aendelee kuwa collector? Mkurugenzi tumbadilishia majukumu muda sio mrefu. Asante sana. Naomba Suruba atatuletea jina lake, tutamhamisha tumpe kazi inayomfaa. Asante. Maliza bosi. Nadhani pia amesahau, sisi tunamiliki TV kubwa, sio online TV. Inaitwa Soma Kwanza TV. Ni TV ambayo tunaubia na serikali, ni TV ambayo haijawahi kutokea hapa nchini. Mimi ni mwenyekiti wake wa bodi. Huyu ni mkurugenzi pia kwenye hiyo TV. Tuko na watu wa serikalini. Iko tu hapa. Ni TV kama ilivyo Azam, kama ilivyo ITV na kama ilivyo TV zingine. Tutafanya jambo inshallah. Asante sana. Asante sana. Oya we. Sio kweli.